Are we saved by grace alone? Are we saved by grace alone? Je, swali lingine ni hili. Je, tunaokolewa kwa neema peke yake? Yes, we are saved by grace alone. Tunasema ndio ni kwa neema peke yake. When we trust in Jesus, it's just receiving. Lakini kumwamini Kristo ni kupokea tu. It's, you think of this. Someone falls into the ocean. Hebu fikiria kwamba mtu anaanguka katika bahari. And then a person walk by and save this person. Na sasa mtu mwingine yuwatoka kando na kumuokoa. And this person just received the help of this person. Wewe ulianguka ndani ya bahari, hauwezi ukajiondoa, lakini kuna mtu anakuja tu, kazi yako ni kupokea msaada wa ule ambaye amekuja kukuokoa. So he, you know, someone trying to save him, and then you just catch his hand, you let him take you out. Manake wewe mwenyewe uweze kujiokoa, yule anayekuja anakupea mkono, wewe unaleta mkono wako na kushika anakuokoa. When the person is saved from the ocean, he will not say this. Mtu anapookolewa kutoka kwenye bahari hatasema hivi. He will not say, yeah, I almost drowned, but someone came to me and it's so great that I hold on to him. He will say, it's so great that I hold on to him. Ehe, mtu aliyeokolewa kutoka kwenye ile bahari hatasema kwamba nilikuwa ninang'ang'ana nikamwita huyo mtu akakuja akaniokoa, hatasema hivyo. He will just say, he saved me and I hold on to him. Atasema tu nimeokolewa, amenisaidia akaniokoa. Or if someone is dying, a beggar is dying, no food. Kwa mfano kuna yule mwombule wa kuomba barabarani anakufa kwa sababu ya njaa, hakuna chakula. And someone gives him food. Na mtu anampa chakula. And you take the food. Na anachukua chakula. And it's just receiving. Yeye anapokea tu kazi yake, anapewa tu, na yeye kazi yake ni kufanya nini? So when we are saved, we're just receiving the grace of God. Tunapookolewa, tunapokea tu ile neema ya Mungu. Now, but we continue in Jesus. Tunapoendelea katika Kristo, by continuing to repent and trust in Jesus. Tunapoendelea katika hali ya toba na kumwamini Yesu Kristo. And continue to pray to Him. Tunaendelea kumwomba Kristo. And love Him. Na kumpenda. And obey Him. Na kumtii. And bear fruit. These are not ways to be saved. Hizi sio njia za mtu kupata wokovu. These are the results of salvation. Haya ni matokeo baada ya mtu kuokolewa. When you are saved, you have a motivation inside. God changed you inside. Wakati umeokolewa, uko na msukumo ndani kwamba Mungu amekuokoa kutokana ndani. Then you want to pray to God. Na sasa unataka kumuomba Mungu. You want to obey God. Unataka kumtii. That is the result of the salvation. Sasa haya ni matokeo ya wokovu. So obedience is not the condition of salvation. Kwa hivyo kutii sio mojawapo ya vipengele zinazosukuma mtu kupata wokovu. It's the result of salvation. Haya ni matokeo ya wokovu.